karibu, na leo tutakwenda kwa majirani zetu Singida, majirani zetu upande wa Igunga. Tutakwenda kuangazia kabila moja maarufu la Wanyaturu. Wanyaturu ambao inatajwa awali walijulikana kwa jina la Warami, na watu wanaoishi karibu na wilaya zote za mkoa wa Singida, na hawa ni watu wanaoishi karibu wilaya zote za mkoa wa Singida. Kwa mujibu wa Patrick Mdachi, yeye alikuwa ni katika kitabu chake cha Wanyaturu wa Singida, mila na desturi zao. Wanyaturu ni moja ya makabila inayotajwa kwamba yanajumlisha kati ya kundi ya makundi ya Nilotes Hamitis lenye asili ya Wabantu walioishi Abyssinia, ambayo sasa inajulikana kama Ethiopia. Watu hao walihamia Abyssinia, Ethiopia, kutokana na njaa kubwa kiasi ambacho inatajwa hawakuweza kustahimili kukaa tena. Hapo njaa ndio iliyolazimisha watu hao kufika kula nzige, na harakati za kutafuta nzige hao ndio ukawa mwanzo wa safari yao ya kuhama. Kama ufahamu, inatajwa kwamba Mdachi anasema kwenye kitabu chake hicho kilichochapishwa na Benedict Publication na Ndanda Parmiho mwaka 1991 kuwa Wanyaturu waliingia Tanzania kupitia sehemu ya kaskazini kutokea Kenya na Uganda, na kufanya pia maskani yao eneo la Uzinza, Mwanza huko. Lakini historia inasemaje? Baadaye walihamia eneo la Pasians mwaka 1700. Walikutana na watu wa kabila la Wasukuma ambao waliwafukuza, na wao wakafanya wakimbie Ntunzu. Historia inasema baadhi ya watu wao, yani Mwilwana na Masanja, wakiwa na wake zao na watu wengine wa kuwasaidia kazi, inatajwa hao kuweza kukaa Ntunzu, na waliendelea na safari pamoja na ng'ombe wao mpaka mkoani Singida. Eneo la mashariki lilijulikana kama Sepuka Historia, na hata leo ukienda Singida eneo hili lipo. Mdachi anasimulia kwenye kitabu chake cha Wanyaturu hao walikaa hapo kidogo, na ndipo eneo hilo ambalo watu hao waligawanyika tena, lengo likiwa ni kupeana nafasi ya kilimo, ufugaji na kuweka makazi ya kudumu. Mwilwana akielekea kaskazini mashariki mwa eneo la Ilongero, na hapo alistawisha makao yake hapo hapo ukawa mwanzo wa Mwilwana, huku Masanja akienda upande wa mashariki eneo la Kisaki na kujenga juu ya jiwe liitwalo Wahe. Na anasimulia Mdachi kwenye kitabu chake. Kwa mujibu wa simulizi hiyo, Masanja inatajwa alijaliwa kuwa na watoto wanne ambao aliwapa majina yao kulingana na kazi waliofanya ama tabia. Watoto hao ni Senga Senga, aliopewa jina hilo kutokana na kuwa baba yao alipoanza tu akiwa maskini alifika mapori, na kufika pori wa Kinyaturu inaitwa Usenga. Mtoto mwingine aliyefuatia aliitwa Mpuma, ambaye alipewa jina hilo kutokana na eneo hilo la kuwa na tumbili wengi, ambapo Mpuma kwa Kinyaturu ni tumbili. Mtoto wa tatu alipewa jina la Hati kutokana na jiwe ambalo baba yao alitumia kujenga nyumba, na mwisho alijulikana kama jina la Mkahiu kutokana na furaha ya wazazi wao. Historia ya kabila hili la Wanyaturu nasema watoto hao walitawanyika ikiwa ni suluhu ya ugomvi wao, na kila mmoja alianzisha ukoo wake ambazo zilikuja kujulikana kama Senga, Anyhati, Puma, Ukuhayu. Na utafiti unaonyesha kuwa jina la kabila la Wanyaturu ni la hivi karibuni. Awali kabila hili lilijulikana kama Warimi. Jina hilo walipewa na watani wao Wanyamwezi ambao walikuwa wakiwinda pamoja nyakati hizo kwa mujibu wa historia. Siku moja wakiwa katika kuwinda, walimpiga mshale wa sumu mnyama wa pori. Mnyama huyo akakimbia, na Wanyaturu wakiwa wanamkimbiza walikuwa wakisema Mguuturu, Mguuturu, wakimaanisha mguu huu hapa. Wanyamwezi wakaanza kuwaita Banyaturu. Jina likaendelea kukolea, na mpaka leo wanaitwa kwa jina hilo na lile lao la asili, yani Warimi. Wanyaturu ni moja ya makabila yanayopakana na makabila kama Wanyiramba, Wanyisanzu. Magharibi ni Wamang'ati ambapo huitwa Wabarbaig. Kaskazini mashariki ni Wasandawe, mashariki ni Wagogo, na kusini ni Wanyamwezi na Wasukuma upande wa kusini magharibi. Muundo wa utawala wa Wanyaturu, mfumo wa utawala wa kisiasa na kabila, na baada ya kuingia kwa ukoloni, unahusu imani na utaratibu wa dini za kiasili. Tofauti na makabila ya mengine hapa nchini, Wanyaturu hawakuwa na utawala wa kichifu. Katika kabila hili, kila ukoo ulikuwa na wazee ambao kwa siku hizi tungewaita halmashauri, ambapo kazi yao kuu ilikuwa ni kushauri pamoja na kupatanisha mashauri mbalimbali.
koo zilinapokuwa nyingi zilipata kiongozi mmoja ambaye alichaguliwa kutokana na kazi yake. Pamoja na ujasiri wake wa kivita, inataja uongozi wa namna hiyo haukuwa wa kurithi bali ulipatikana kama Wanyaturu wanavyoamini kutokana na bahati ama neema ya jua. Jinsi kiongozi alivyopatikana husemekana kuwa ni nyota ya pekee sana, hasa kutokana na kuwa na waganga au wauguzi ambao humsaidia katika kazi yake. Wauguzi hao inatajwa historia ambao huchaguliwa kutoka kwenye ndoto na utetezi wake hujulishwa na miungu ama Mungu mwenyewe, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kutabiri mambo ya baadaye katika jamii. Hivyo kumfanya kiongozi kutekeleza mambo yake kwa mwongozo wa ndoto za waganga hao. Wauguzi hao ndio waliokuwa viongozi wa kiroho. Kila kiongozi wa kivita alikuwa na kiongozi wake wa kiroho ambaye pia alikuwa akimpa dawa ya kinga. Mganga ama muuguzi mkuu alikuwa akiitwa Saigiro, ambaye inasemekana alikuwa akitoka kabila la Taton. Ujio wa koloni Stanley alionekana katika eneo la Wanyaturu mwaka 1874 baada ya kuweka bomba na chuma juu ya jiwe la Damankia, eneo la Dungunyi katika tarafa Ikungi. Stanley alitanguliwa na Waarabu ambao inasemekana walikuwa wa kwanza kukanyaga ardhi ya Wanyaturu. Hawa walikwenda kutafuta mtama. Watu hao wote waliowaona Wanyaturu kuwa ni watu wanaopenda vita, na mwaka 1900 ndio mwaka ambao Wajerumani walianza kuingia taratibu, na mbinu yao walioitumia kuingia ilikuwa ni kwa kuwavuta viongozi wa vita ambao walikwenda kama wajumbe wa biashara ya ng'ombe na mtama kwa nguo za shanga pia. Hata hivyo, ujio wa koloni ulitabiriwa na mganga wa Saikilo ambaye aliishi katika mlima Hanang, na ambaye alikuwa aidha anatoka katika kabila la Taton na Kimbungwe, ambao walitabiri ujio wa wekundu wasio na vidole miguuni, kwani walivaa viatu. Jina lingine waliopewa wazungu ni anyeke, yaani watu walio na miguu kama tunda bivu kutokana na kuvaa viatu. Hiyo ni historia inasema hivyo. Baadhi ya Wanyaturu hawakufuatilia utabiri huo kutokana na kupendelea sana utabiri wa Mahindi wa Isuna, ambaye alitabiri kuwa Maksai mwekundu alionekana katika maamkio yake na kukatokea vifo vingi, njaa, vitisho na fujo za kila namna. Kwa Wanyaturu, rangi nyekundu ni hatari, na ng'ombe mwekundu huwa kutumika kwenye sadaka aina yote ile. Hilo ni kabila la ndugu zetu Wanyaturu. Kama ufahamu ni kufahamisha, lakini ni kumege. Inatajwa pia miongoni mwa makabila yenye warembo wazuri ni kabila la Wanyaturu. Yapo makabila, lakini kabila la Wanyaturu pia ni miongoni mwa kabila ambayo inaongoza kwa kuwa na warembo wazuri. Kama umeoa Mnyaturu basi una mrembo, na kama una mchumba Mnyaturu basi mrembo. Hiyo ni kwa upande wa kina dada, lakini kwa upande wa wanaume inatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kuchapa kazi. Mimi ni mjukuu wa mzee Kankara.